na nilivika hapa saa moja na sasa sita bata sasa na sijui nitatoka hapa saa ngapi hata kulala tunaweza kulala hapa sababu hii namba ikivikirika kutakuwa usiku na sita kwenda huko nyumbani nitalala hapa nataka serikali itengeneze kitu ya kusukulia pesa huko ikitengeneza sasa tutakuwa tunafanikiwa Shabari ilikuwa mrebu maana yake yambokuwa wale tulitoka mimi mtoto wangu alikuwa na ngari ndiye alitulete mtu wa pale na kwa hiyo mtu wa pale ndio tulipanda ngari nyingine atulete mpaka huko kwa hiyo ni shabari mrebu tungeomba serikali kama hiyo kandi kama inamalishika tuletewe huko chini maana yake tuwe na gharama kubwa sana kuja mpaka hapa Embu kutoka huko Kwa hiyo